iliyoundwa kuchunguza GMO. Mjadala kuhusu GMO unazidi kuendelea nchini. Mwanaripoti wetu Mudhe Undelana alikita kambi jijini Nairobi na kupata maoni ya Wakenya kuhusu uamuzi huu wa Rais William Ruto. Rais William Ruto ameondoa marufuku ya GMO nchini. Leo katika Sauti ya Mwananchi, Wakenya wanazungumzia kuhusu kuondolewa kwa marufuku haya baada ya miaka 10. Kule mnasema hizo za GMO hizo. Hizo vyakula ni mbaya sana kwa afya ya mwanadamu. Na hizo ndio mnaona kansa imekuwa mingi sana hapa Kenya. Alafu kitu ya pili, hizo vyakula ile mbinu wanatumia kuitengeneza. Ile madawa kwanza wanatumia kutengeneza, imeharibu mashamba yetu huko nyumbani. Sasa ile mtu anachukua hiyo mbolea anaweka kwa shamba inachoma shamba kabisa. Hata uwezi panda kitu kingine hapo ndani. Mambo ya kuhusu GMO mimi siwezi advocate hiyo. Jukiti ya kwanza GMO inakuwa cancerous. Na italeta health issues kwa Wakenya. Hivyo mimi siwezi advocate GMO. Siwezi advocate GMO. Hiyo mimi nakashifu hizo vitu sio vitu mzuri. Hata ndizi. Ndizi ukikula moja tu hivi unasikia tumbo inakufura, inakuruma, hata ina ile harufu ile ya ndizi. Ndizi inaiva kwa siku mbili imeiva ama siku moja. Kwa hiyo mimi nakashifu hizo vitu sio vitu mzuri. Vitu tu inaletwa kuletea watu shida kwa sababu tangu tusaliwa hatujawahi kula vitu ambayo inakuwa imported kutoka nje. Hata ikiwa mahindi sisi wenyewe tunakusa hapa Kenya tunatengeneza wenyewe. So hizi vitu za kutoka nje inamaanisha zitatuletea shida kwa Wakenya. Ndio unaona hata saa hii ugonjwa inakuja sijui kansa yenye hata wengine hatukusikia. Ugonjwa inakuja tofauti kwa sababu ya vitu ya kutolewa nje za nje. Mimi niko sawa na GMO. Because most of the things I use